Sasa baada umeona nilivyokunja mara mbili, hapa ndo tunatafuta kitambaa cha nyuma kwenye hii kaftan yetu ambayo tunakata. Kwa hiyo unachokuja kukifanya, unachukua vile vitambaa vyako vya mbele, unaviweka hapa. Namna hii. Hakisha hapa imelingana. Na hapa pia imelingana. Kwa hiyo unachofanya utalinganisha hapa. Utalinganisha hapa. Utazidisha kidogo. Kishalinganisha hapa. Sasa huku chini utaongeza inchi tatu na nusu kwa ajili ya yoke. Kumbuka kitambaa cha nyuma lazima kiwe kirefu kuliko cha mbele ili tupate ile yoko ya hapo juu. Kwa hiyo hii kitambaa cha mbele utakisogeza mpaka sehemu ilipoishia inchi tatu na nusu. Unaona? Na hii utaiweka hapa. Kwa hiyo ukishamaliza kusogeza kitambaa chako hapa, angalia kwa makini hapa. Hapa ndio mtu ameuliza namna kukata kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo hii yoke imezidi inchi tatu na nusu. Kwa hiyo ukishazidi sasa unachokifanya, unachukua hiki kilichozidi unakiweka paka hapa. Umeona? Kwa hiyo hiki kilicholala hapa ndio kitu kinaitwa yoke. Sasa unapoiweka hapa unaangalia kabisa kwamba kishono unaishia hapa na hapa kishono unaishia hapa. Unakata mpaka sehemu ilipoishia hapa. Hapa ndo tumekata shingo la nyuma hapa. Ukija hapa tena utalinganisha hapa. Umeona? Sasa utapima bega lako. Je, lipo 17 na nusu ambayo unataka upate 18 na nusu, ile nusu za kushonea. Kwa hiyo hapo unajikuta imezidi. Kwa hiyo utapunguza kidogo hapa. Kwa hiyo ukipunguza kidogo hapo, na hapa pia utapunguza kidogo ili upate bega lako halisi. Kwa ukipima hapa utaona kabisa imebaki ile bega lako. Kwa hiyo kitambaa cha nyuma hapa pia utaacha kidogo hapo, usilinganishe kwenye kwapa hapa. Kwa hiyo kimaliza sasa utalinganisha sehemu zilizobaki. Hapa kwenye kwapa usilinganishe vitambaa vya mbele na vya nyuma. Vya mbele vinatoka vile vikubwa. Lakini sehemu nyingine utalinganisha kama kawaida. Baada ya kukata vitambaa vya mbele na kitambaa cha nyuma, tunaenda kukata mikono. Mikono yetu ni mirefu. Sasa mikono yetu ni mirefu. Kafta niliyoisha tulikata mikono mifupi. Kwa hiyo mikono yetu ni mirefu. Angalia hapa namna ambavyo tulifanya. Huyu ndugu yangu ana mikono bega 17 na nusu. 17 na nusu, unaweka 17 na nusu hapa, unaongeza inchi moja. Kwa hiyo hapa unaweka katikati ni hapa tano hapa. Urefu, kuwa makini hapa. Urefu wa mkono ni 26. Sasa 26 unatoa inchi mbili kwa ajili ya kafu. Zile kafu za kwenye mkono hapa. Kwa hiyo hapa unaweka hapo
Alafu natoa zile inchi mbili hapa kwa ajili ya zile kafu. Kwa hiyo 26 hapa. Alafu unaongeza nusu. Kwa hiyo unakatia 26 na nusu. Aha. Unaweka alama yako hapa. Kama nilivyokuambia hapa kwenye mkono unaweka inchi 4 na nusu hapa kwenye kwapa kushuka. Hapa katikati ni hapa. Halafu utapiga mstari wako kama unakumbuka ambavyo tunafanya kwenye mikono. Ndile utapiga mstari wako hapa. Kwa hiyo hapa utaingia kidogo hivi. Alafu hapa utatoka. Kifika hapa katikati utatoka hivi. Umeona? Alafu kwa chini huku utakafu na inchi 10. Utaongeza inchi 1 kwa ajili ya marinda kwenye mkono pale. Utachukua rula yako hii ya shape. Uta shape hivi. Kwa hiyo kumbuka unakunja mara mbili mara nne ili upate mikono miwili. Kwa hiyo hapo mkono unakuwa umemaliza hapo. Unakata. Huu ni mkono mrefu. Last time tuliangalia mkono mfupi. Sasa leo huu ni mkono mrefu wenye cufflink. Tuna namna ambapo tutatengeneza. Sasa hapa lazima upunguze. Unakumbuka pale kwenye kitambaa cha mbele tuliweka vilizidiana yani. Kwa hiyo hapa pia kwa mbele unapunguza kidogo, usilinganishi, unapunguza kidogo. Kisha punguza kidogo. Unaweka alama yako hapa. Sasa umeona ulipopunguzia huku, unageuza, unakata sehemu ya kuweka zile bracket. Kwenye mkono lazima uweke bracket hapa kwa chini. Kwa hiyo bracket zako utazikata namna hii. Utaweka katikati hapa. Katikati hapa ni hii hapa. Kwa hiyo kuja hivi ni inchi 4 hapa. Kwa hiyo utachora. Utaenda hivi, utaenda hivi. Kwa hiyo unapokata, unakata vipande viwili tu. Kumbuka hiyo. Usiku kata vyote vinne, utashangaa. Kwa hiyo unakata vipande viwili vya mbele tu hivi. Nakata hapa na hivi. Kwa hiyo hii sehemu ndio tutaweka zile bracket za kwenye mkono, ambapo tunao bracket ya juu na bracket ya chini. Kwa hiyo tutaiweka kama kuangalia kwenye shati pia hapo utajifunza zaidi. Kwa utaweka alama na huku utaweka alama. Mkono wetu tunakuwa tumemaliza. Sasa kinachokuja ni kukata ile double ya kwenye yoko hapa juu. Kitambaa chetu hichi hapa tutakunja mara mbili ili tupate double ya kwenye yoko ya kwenye mkono pale. Hii hapa. Kwa utachukua kitambaa chako cha nyuma. Chukua kitambaa chako andamiza hapa, unalinganisha hapa. Ukishalinganisha kumbuka sehemu ambayo tuliweka alama hapo ndio inaishia. Sawa? Naweka alama yako hapa. Kwa hii hapa inaishia hapa. Kwa utakata. Kumbuka hiyo kusilinganisha na shingo ya hii kwa sababu utakuja kuigeuzia, utalinganisha baadaye kwenye kushoni. Na katakata kubwa kidogo. Na hiyo unaweka alama hapa. Unaweka na alama ya mwisho. Na huu ndo unakuwa mwisho wetu wa kukata kaftani ya mikono mirefu. Ambayo tutaenda kuiwekea details. Hapa ni Suten Channel na mwali wako Imani Amos. Endelea kuwa nasi tutapoenda kuiunganisha hii nguo mpaka inapoisha, uone ni kitu kipya gani tumekileta kwenye kaftani. Twende sasa na mimi. Hapa ni Suten Channel. Karibu na asante.